Kwa majina naitwa Moses Koneli Msigwa, bwana harusi ambaye nimefunga ndoa na Fortunata Romad Hauri. Kwa jumla namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuwa leo tumefanikiwa kufunga ndoa kanisani, kanisa Katoliki Roman. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mke wangu. Huyu ni zaidi ya mke kwangu. Amekuwa mke, mama watoto wangu, rafiki yangu na msaidizi wangu wa karibu. Kifupi ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Mahusiano yetu yamedumu zaidi ya miaka 10 kabla hatujafikia hatua hii ya leo ya kuweza kufunga ndoa kanisani. Katika kipindi cha miaka 10 mke wangu ameendelea kuwa na nidhamu ile ile, upendo ule ule, kitu ambacho hata leo ninamshukuru Mungu kama zawadi katika maisha yangu. Lakini kama itoshi, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru waumini wote waliojitokeza katika kanisa Katoliki Roman kwa ajili ya kuweza kuungana nasi katika kubariki ndoa hii. Naomba Mwenyezi Mungu sana amsaidie mke wangu aishi kwa mwaminifu na mimi niishi kwa mwaminifu. Tuishi pamoja mpaka tukawaone wajukuu. Asante sana. Majina naitwa Fortunata Roma Diaule. Namshukuru Mungu kuifikia siku hii ya leo, kwani haikuwa rahisi. Pia namshukuru mume wangu mpendwa kwa kunichagua kuwa mke wake. Tunashukuru wote ambao mmeshiriki pamoja nasi katika kufanikisha jambo hili. Asanteni sana. Kwa kweli matarajio yangu, tunamshukuru Mungu na tunategemea makubwa zaidi kupitia baraka za Mungu. Mungu tu azidi kutujalia afya, uzima na maisha marefu yenye baraka.